saizi kaka. Safi, kwa kuwa. Karibu, kuna uroma kote ya mshizi, ugali samaki, wali samaki. Masa wali samaki asubuhi. Mimi nataka miogo wana kama ipo. Miogo ipo? Ipo. Nataka miogo. Miogo ya 800. Na nini kijini? Na juisi juisi ipo? Ipo. Chelewe basi, changamka. Changamka wana. Ya bei gani? 800. 800? Ya juisi iko wapi sasa? Subiri kidogo. Namo Stefano, vipi utatoboa na Simba? Ah, ushasikia kabisa boy nda. Tema tunatoboa mbona? Mandala anakuhamasisha mashabiki wakaujaze uwanja. Lakini wamesema kwamba sio atakuwa 30 tu, unaona kuna kweli. Kungata kitana na wake watu wanaitika wanajaa uwanja wa Taifa. Kweli. Bila. Mina miasida kumigenjo sone mibichi. Mibichi kivipi ya sato mwekula? Mwekula hatu wae mweliwe. Mwekula hatu wae mweliwe. Inabili uwekula kwa sabu kwa nyasani ya. I say well. I say well. Mwekula hatu wae mkine mwana. Sijua boje.